Haleluya, ni siku ingine tena Mungu anatupatia ya kumpatia Mungu shukurani na utukufu kwa kazi anaendelea kufanya na maishani mwetu. Ni jambo kubwa la kumshukuru kwa Mwenyezi Mungu kuwa bado tunasimama imara katika imani ya Yesu Kristo. Nijua singelikuwa Yesu Kristo tungelikuwa hapa leo. Na kama tunapatikana hapa leo, yote ni kwa neema ya Mungu. Na kama Yesu Kristo ametupatia hii nafasi ya kuendelea kuchangia maneno yake, ni wajibu wetu kuitumia kwa njia inayostahili na inayofaa. Ni jioni tena sahi, na bado Mungu anaendelea kupatia maandiko ya kuendelea kuchangia na watoto wake ama ulimwengu wote. Kwa wale ambao wanasikia lugha ya Kiswahili, na leo nimesikia ndani mwangu nikuwe na swali, na ili swali nafikiri nimeshaliuliza kanisani na sikupata jibu. Na sijui kwako wewe ambaye unanitazama saa hii, kwako nikupatia ili swali utanipatia jibu gani? Na swali ni hili, unajua, twende kwanza kidogo kwenye mambo ya biashara. Unajua kwenye biashara, kama ni kufanya biashara mzuri, na kupitia biashara yako unafanya ama una kampuni fulani ambayo niwe ndiye niseme kiongozi ama bosi niseme wa hiyo kampuni. Natumaini kila mwaka kaisha unakaa chini na manager wako na mnafanya hesabu ya vile biashara vimeenda mbele. Mnafanya hesabu, mnaangalia natakiwa kuongeza nini, ni wapi ambapo amkutembea vizuri kwenye kazi, natakiwa mfema mabadiliko gani. Hiyo ni ulimwengu na mambo ya kibiashara. Na mimi napeleka katika ulimwengu wa kiroho, ama kwa kwetu sisi kama vile Wakristo, tunaishi katika mwili huu, na mwili wetu ama niseme tunaishi katika ulimwengu, na tu wasafiri wa kwenda mbinguni, na tunaamini Yesu Kristo, na ni mengi ambayo tunapitia ndani, changamoto nyingi za kiroho. Kama wewe ambayo unatizama leo, tukipiga hesabu mimi na wewe, kuanzia kwangu mimi mwenyewe na kuhubiri na wewe ambaye unanitizama, toka mwaka ambao umeisha, ambao ulikuwa na mwaka, ulikuwa ni mwaka wa 2023, na mpaka leo ni mwezi wa kwanza mwaka 2024, nikasikuuliza na mimi nijiulize ndani mwangu na ndani mwako, ni tathmini gani ambayo naifanya ndani mwako na wewe ya kuangalia vile umetembea na Mungu, maisha yako ya kiroho, umetembeaje na Mungu, ni kipi ambacho umeachieve, umepata ndani ya Mungu, ambao umefikia kwa hii mwaka wote, kuanzia mwezi wa kwanza ya mwaka wa 2023 paka hii mwezi wa kwanza ya mwaka 2024, ni vipi, ni kitu kipi ambacho umefikia wewe? Najua kuna mambo ambayo ulikuwa naombea, mambo ambayo ulipitia, ambayo ulitaka Mungu akutendee, ambayo ulitaka ufanyie Mungu. Kwa ujumla, ni kipi ambacho ulifikia? Ni kipi ambacho umeona kilitembea sawa? Kekaa chini unafanya tathmini yako ambayo ito evaluation kwa Kiingereza. Umefanya kitu gani cha muhimu sana? Je,
uli kwenye maisha yako ya kiroho, kuna kile ambacho uliongezeka ama ulipungukiwa ama hawakupata lote lile. Sababu nikichunguza sana mimi nimeangalia makanisa mengi ama Wakristo wengi, tuachana kanisa wengi sema kanisa tufikiria ni jengo, nazungumza kwa ajili ya roho yako na mimi, sababu Biblia inasema sisi ni kalu ya Mungu ambako roho anakaa. Wewe na mimi kwenye mshitu ya kiroho, mambo nimekia kuangalia, nimetizama, nimekutana Wakristo wengi wako makanisani, wamekaa kwa miaka kwenye makanisa. Utasikia mtu anakuambia mimi nimekaa, mimi nimeokoka toka na miaka 20 kwenye kanisa, mimi na miaka sijui 10 kwenye kanisa. Wengine wamezaliwa kwenye makanisa, kwenye nyumba za kichungaji, lakini ukiangalia maisha yake ya kiroho yupo kama mtu ambaye amekuja kumjua Kristo jana. Utamwona maisha yake ya kiroho ni mchanga mchanga tu wa kiroho. Sijui kama na wewe huu miongoni mwao. Ni wengi nimewaona kabisa, nimetembea kwenye makanisa mengi, nimealikwa kwenda kuhubiri, nimealikwa kwenda kuzuria maibada, na nimekaa kwenye makanisa tu, nimekaa kwenye kanisa toka nimetokea Afrika, nimekaa kwenye kanisa, na mimi najua makanisa nimejua kwa miaka ambayo ninayo kwa sasa, kwenye nina ujuzi kidogo wa mambo ya kanisa. Najua nina somo ambalo nakuja nalo baadaye ambalo sio hili, itakuja baadaye. Ninazungumza kwa ajili ya uchanga wa kiroho, ndagusia mambo mengine pale. Lakini ili leo nataka ni tuangalie, tufanye uchunguzi, tathmini, ama uangalie evaluation yako ya kiroho, maisha yako ya kiroho kwenye miezi 12 yote. Umefanikiwa vipi kiroho, si kimwili? Mambo ya kimwili sizungumzie, kipesa, kibiashara, kimaisha, pale zungumzia mambo ya kiroho, sababu mimi napenda kudili mambo ya kiroho zaidi sana napoingia kwenye Biblia. Ni akili tuweza kugusia nayo, lakini nazungumzia akili kwa roho, ndio tunaitaka ipone. Roho tunataka ifikie lengo nzuri ya kumfikia Mungu, sababu mwili hii ni ya kupita, ila roho yako na roho yangu ndio ambavyo vitakaa, roho zetu zitakao kumfikia Mungu. Na kama tutunze roho zetu kuangalia namna gani tunavyoenenda na Mungu, itakuwa vigumu sisi kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi ilikuwa ni swali nauliza wewe na mimi, tufanye evaluation ama inaitwa kiswali tathmini, ndani mwetu angalie tumetembeaje na Mungu, na ni vipi maisha ya kiroho imekuwaje. Swali, je, umefanikiwa kipi kwenye maisha yako ya kiroho? Jibu unaweza kuacha kwenye comment, una subscribe na comment, alafu ndakutana comment yako pale, na vile Mungu atanijalia nitakuja panda jibu vile Mungu atatuwezesha. Najua mambo ya mitandao bado nimeingia, sijakuwa vizuri kuyatumia sana, ila najua pamoja na Bwana ataniwezesha na mengi sana ya kukujuza, mengi kabisa, ila sijajua vizuri namna ya kutumia mitandao vizuri, lakini na mengi sana kabisa. Kwa Mkristo na mengi sana ambayo tunatuzungumzia, tusaidizane kiroho. Kuna mengi ambayo tumekosa makanisani leo. Makanisa mengi ndio maana watu wamekaa wamebaki wachanga kiroho, wachanga wa kiroho kila siku, sababu hawapate maneno ambayo ya kuwasaidia kuwahimiza kwenye safari ya mbinguni. Unakaa kwenye kanisa miaka zaidi ya miaka, lakini uko yule yule. Ukuja kanisa unavaka suruali, lakini una miaka mingine 10 bado uko leo. Biblia haja kumfungulia andiko linasema mwanamke kuvaa suruali ni makosa. Sawa, mchungaji wako anakupa kuambia, lakini mnao mengi ya kuambia, si kwa ajili ya suruali pekee yake, na mambo mengi sana kuambia. Bwana kubariki. Tuochunguze kwenye maandiko hapa, inatuambia nini kwenye kitabu cha Maombolezo 3.
Maombolezo 3 utasoma kuanzia mstari wa 40 mpaka 41 inasema hivi. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema na tuchunguze jinsi zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono. Tuangalie tukie kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, tusikie nasema ni nayo. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, tusuma kwanzia ni sura ya 13. Tusikie natambia ni nayo hapa. 13. Tuanzia kwenye mstari wa 13 mstari wa 5 inasema hivi. Mstari tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, mstari wa 5 inasema hivi. Asa jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wa wenyewe au hamjui wenyewe kwa kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu isipokuwa mmekataliwa. Neno kubwa nasema jijaribuni. Uangalie sasa, kwa kuwa tunajua Kristo yu ndani yetu, na kama Kristo yuko ndani yako, yuko ndani yangu, nikusema juu kwenye scale, kwenye mzani, uangalie ni vipi unasimama na Mungu. Jijaribu. Nimesema mambo yetu tunaenda na mambo ni ya kiroho, sio tafiti ya kimwili. Miezi yote meisha 12, ni atua gani ambayo umeifanya ndani ya Mungu? Ni atua ipi umeifanya ndani ya Mungu? Nasema kweli, nilikuwa namuomba Mungu kwa ajili ya uimbaji wangu, anipewe kiwango kingine cha kuimba, niheri nipate muda nikae ninapoimba watu wabarikiwe, Mungu aniongeze kimaombi. Ninapoomba nisikwe napokea tu kwa roho kutoka Roho Mtakatifu. Ninapoomba nasikia kuna uwepo wa Mungu ndani mwangu, nasikia kuna kitu ambacho nasikia kweli ambacho ninapoomba kitu fulani nasikia nakipokea. Ninasema kuna mara ninapohubiri injili, kuna mara nilifikia kitu fulani, niangalia kuna badiliko fulani ambapo niangalia kwa mashangu ya kiroho. Ilikuwa ya kupata ama ya kupoteza? Kama ilikuwa ya kupoteza, basi mwaka huu tafuta namna gani ya kwenda kufuata na kazi ya Mungu zaidi, ili ufikie ile ambayo ni lengo njoo ambayo Mungu anataka ufikie, ili uwe pale ambapo anakutakia uwe. Kwa kweli Biblia inasema nini? Aseme tusiwe moto wala baridi. Usiwe ila uwe moto au uwe baridi. Usiwe mvuguvugu. Kwa katikati anasema atakutapika. Ni kusema wewe na mimi, unapochunguza maisha yako ya kiroho inaenda, utajua namna gani kama uwe na Mungu mnasema namna gani. Utajua uwe na Mungu mko kwenye, utasikia ama kuna, sio kusema kuna una level mwana Mungu, lakini unasikia mnatembea sawa sawa, unasikia kweli mko na timu, unasikia Mungu namsikiza ndani mwangu kweli. Ninapokuambia haya, siku ambayo peke yako najembea na mimi mwenyewe. Sasa una mimi kwese kwenye mashango ya kiroho kwenye mwako, nimejichunguza hizi masiku zote, nakuwa najinaangalia vipi mimi na Mungu tuko namna gani kwenye maisha, kwenye kazi zangu ya injili. Kweli kuna matunda ambayo nimeyaona, na mnamshukuru Mungu sana kwa yote ambayo alifanya. Na mwaka ulivyoanza, ule mwaka ambao umeisha wa 2023, nilikuwa na ombi langu nimwambia Mungu, nilianza nalo ombi ambao nilianza nalo mwaka ule, nikimwambia Mungu nahitaji roho wako au mwalimu wangu anifunze.
Kwa kuwa walimu wa dunia wanapotosha. Na ni wengi ambao wametegemea theology, whatever they could, wanaitaka. Imepotosha wengi. Imepotosha wengi. Sababu kwa umesuma iyo teolojia, na huko maandiko mengine na yaruko, na yaruka, upendi kuyafunza kanisani yote, ina maana gani sasa? Isoma teolojia sio vibaya kuisoma, ila soma maandiko, maandiko yapeleke sawa sawa na vile Mungu anataka yaenende ili usaidie kanisa. Kanisa limekuwa duniani ni kwa shabaha ya kuandaa roho ya mwanadamu amfikie Mungu siku moja. Usipojua namna gani ya kulea kanisa, wao mchungaji, usipokuwa namna usipojua namna gani ya kulea, kulea wana wa Mungu, kanisa la Mungu, itakuwa vigumu sana wa uone ufalme wa mbinguni. Sababu mtu ambaye yuko kwenye kanisa amedanganywa. Siku hizi unaona kuna watu ajabu ajabu wamekuja na Jesus ni wa manabii. Jana nilikuwa naangalia mwingine, hayo ni mangalia mwingine hapa kwenye TV.